Asanteni. Kwa sababu ya mvua tumefurahi kabisa. Itwake namono. Murega ando ito. Mweaseo anuma ito. Anuma rohiru mweaseo. Tumekuja tukiandamana na viongozi ndugu Eugene wa Malwa na kushangilia kwamba Kenya ni inchi ambayo haiwezi kudanganyika tena. Vile wamesema kama wanataka kuinua kutoa mmoja wao waonde wote. Wangapi wanasema waende wote? Nimesikia wa Kenya wakisema kufa driver, kufa driver. Kwa hivyo hakuna mambo ya kuuziwa uoga, na sisi tunasimama pamoja. Mlima baada ya mlima kukaa vile unasambaa. Mlima inatoka Mount Kenya mpaka inaingia kwa Ukambani. Si namna hiyo? Kwa hivyo mlima itakuwa na nguvu hata zaidi. Mimi nataka niseme asante, tumetoka upande wa Kitengela mahali vijana walitekwa nyara. Vijana wa Gen Z wamebadilisha inchi yao. Na kwa hivyo tunawashangilia vijana wa Gen Z. Na Kenya haitakuwa inji ya wezi tena. Haitakuwa inji ambayo unaamuka asubuhi unauza uwanja mzima wa Jomo Kenyatta. Inji haitakuwa inji ambayo inamilikiwa na makateli. Wananunua Safaricom, wananyakua JKI, wanachukua hata power yote. Kwa hivyo wa Kenya tutashimama pamoja na kushangilia wasanii ndio hawa. Kwa hivyo aini ndio hapo aini. Kwa hivyo nilisikiliza Kikuyu yote ya baba yao. Ya ajabu hiyo. Nakubaliana nayo kabisa. Kumbe watu ni maeni, watu ni wadanganyifu. Kwa hivyo nitamuuliza ndugu huyo wasalimie, tutakuja tena. Hapa Ruiru ni nyumbani. Tunapitia hapa kila wakati kwenda nyumbani. Na hii ni barabara ya Kibaki ambayo alianzisha yeye mwenyewe. Nasikia wanataka kuweka toll station. Niwaambie watengeneze barabara yao sio ile ya Kibaki na waweke hiyo toll station.